Na kwa moja manake leo Mheshimiwa Wario ni kwamba yote ambayo tumeweza kuyangazia katika Mkweli. Runinga na kuhusu manake hata hizi pesa za wazee na kuhusu nyinyi mnajua kama kamati ya leba mnajua kwamba hawa wazee wanataabika ama tatizo liko wapi? Naam. Kwanza kabisa Rashid, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa na kushukuru wewe na Citizen TV kwa mwaliko ambaye mmenipa niweze ili tupate kujadili juu ya matatizo yanayokumba wa Kenya. Masuala hii ya pesa ya wazee ni masuala tumeifuatilia muda mrefu. Ilikuwa na changamoto kubwa zaidi vile ilivyo sasa, lakini bado nikizungumza saa hizi bado iko na matatizo. Moja ni sehemu ya sera na sheria. Nitasema hii pesa, kwanza nishukuru serikali kwa ambaye kitita ya pesa waliotoa kama mwaka huu wametoa zaidi ya shilingi bilioni 34 kuweza kusaidia wale wazee. Lakini tutakapoangazia upande ya sera na sheria. Ni senti ambaye ni hela ambaye iko kwa mkono wa waziri husika na PS wake. Hata auditors kuweza kuangalia kwa undani kabisa. Sisi kama wabunge tuliandika mara kadha kwao watupe ile register tujue ni nani amefaidi na nani hafaidi. Na yule ambaye hafaidi ni kwa nini? Sasa kuna siri kubwa hawataki kuweka wazi. Kufikia sasa kuna matatizo. Lakini kwamba ule uwajibikaji na uwazi ndio shida, kwamba hata nyinyi mlipoomba zile muombe stakabadhi mjue imekuwa ni vigumu. Imekuwa ni vigumu. Tuliomba mambo mawili. Moja, turekebishe ile sheria husika. Watupe pendekezo yao. Imewachukua muda mrefu sana. Pili, tukaomba watupe register tujue ni nani anafaidi. Kuna mzee anapewa karatasi anaambiwa token, enda kwa bank pesa yako iko huko. Na nithibitisho kwamba ako kwa register. Lakini kwa bank pesa haijapelekwa. Kwa hivyo tumeandikia wizara husika kwa muda chache, kama hawataweza leta yale makaratasi tunayohitaji itabidi tuchukue hatua kisheria, tutawasummon ili tuweze kuweza kukagua. Labda kwa kifupi, wakati mnasubiri kuweza kupata majibu kutoka kwao, ni vyema hizi pesa kuweza kuachwa kwa mikono ya wizara husika, ama kimaoni yenu mnafikiria kwamba hili ndio kidogo inaleta changamoto? Hiyo inaleta changamoto. Tunastahili kuwa na halmashauri independently huru ambaye inafaa kusimamia hawa wazee. Lakini pesa itakapokuwa kwa mkono wa waziri na PS wake, then hapo tutakuwa na matatizo makubwa. Manake wanakuwa na kipao mbele tofauti na maslahi ya wazee. Maslahi ambayo yanaweza kuendelea ni swala ambalo kwa kweli tutalifuatilia kwa karibu, na mtakaopewa hiyo ripoti stakabadhi vyema wa Kenya waijue. Wataijua. Wapo waweza kulipwa. Tuzungumzie swala lima SGR pia kabla, manake ni naam, hoja mweza kuzungumziwa. Pengine tutaijadili kama kamati ni kupe msimamo, lakini mimi nataka kuzungumza msimamo yangu kama hali wario juu ya SGR. Mara nyingi mimi naamini serikali si mfanyi biashara mzuri. Kenya, utakapozungumza juu ya demokrasia lazima uzungumzie juu ya soko huru. Kwa nini SGR ipewe kipao mbele? Kwa nini SGR ipewe sera na sheria kuilinda na ilhali wale wafanyi biashara wengine wanyimwe ile fursa? Je, tushaangalia juu ya uajiri? Sababu zile malori inayotoka Mombasa kuleta mizigo huko imeajiri watu wangapi? Kwa hivyo utakapowafungia soko, je, ushatatua tatizo ya uajiri? Kwa hivyo hili nazungumzia kama mbunge kutoka Pwani, na izungumzia kama mtu binafsi, sitaki kuizungumzia kama mwenyekiti ya leba, kwa sababu kufikia sasa hatujaijadili. Na labda pengine kama ulivyosema wewe mwenye binafsi na bunge, najua mko na viongozi wengi, mliliona hili mapema ama ni sasa? Maana kuna mtu anajiuliza mbona tuandamane sasa wakati tulijua wazi kwamba kila mabadiliko yanapokuja yanakuwa na athari fulani na yanakuwa na faida fulani. Wabunge Pwani walizungumzia hili jambo muda mrefu sana, hata wakajaribu kuibadilisha sheria, wakajaribu kuleta kwa standing order to discuss issues of national importance. Nafikiri ni standing order 33. Wameileta wakaizungumzia kwa upana zaidi. Lakini bahati mbaya serikali haisikii. Serikali haisikii. Kwa hiyo yale maandamano ambayo yanaendelea, wewe unaunga mkono 100%? 100%. Kwa sababu wale ni Wakenya, wanastahili kupata ajira, wanastahili kupata kuendeleza maisha yao ya kila siku. Sasa tutakapoisifia SGR ilhali hatutoangalia juu ya uajiri na manufaa kwa wananchi wale, then mimi siungi mkono sera kama hizo.
waweze kuunga mkono. Kwa dakika moja kabla tuingie katika mada, ikiwa nasema kwamba uungi mkono, na je kama tutasitisha yanayoendelea na SGR, alafu tuje turegeshe ajira kwa wale marola naenda, tumepoteza pia pesa kama taifa. Je, itakuwa imetusaidia vipi? Ni lazima serikali iangalie mbinu mbadala ambayo itabalance baina ya SGR na ile uchukuzi iliyokuwa ikiendelea isitatizwe. Watakaposhindana hawa malori na SGR ni manufaa kwa Wakenya, haswa wale wanaohamisha mzigo yao bila kuvuruga. Manake ukisema mzigo yote ichukuliwe na SGR, hapo sasa utadhulumu. Ile si soko huru tena. Kwa hivyo peana fursa kwa SGR, peana fursa kwa malori pia yaendelee na kazi yake. Na ndio hapo tunakuja naposema kwamba ikibakia kwa SGR peke yake, tunakosa nafasi nyingi za kazi, na inakuwa shida uhalifu na kadhalika vinaendelea. Kabisa. Kwa mwaka 2018 ripoti ile ya kimataifa ya leba, shirikisho la leba, ni kwamba watu milioni 192 duniani. Naam. Na unavyojua kwamba kutoka mwaka 2018 mpaka sasa hivi kuna watu wamefuzu katika vyuo vikuu, kumaanisha kwamba idadi imeweza kuongezeka sana. Ilali Kenya asilimia 18.4 hawana kazi. Nyinyi kama kamati, baada ya kupata takwimu hizi, ni nini ambacho mnaona kwamba kitabadilisha hali ngumu? Mmoja ulivyosema Rashid, ni kweli, ripoti ile ulivyoiangazia ni ukweli kabisa. ILO 2018 wametoa ripoti, wanasema watu milioni 192 hawana kazi. Wakitafsiri hii ni asilimia 5.6 duniani ambaye hawana kazi. Sasa nchi kama Germany kwa sasa iko asilimia 3.1. Marekani asilimia 3.6. Uingereza asilimia 3.8. Kenya iko asilimia 18.4. Hii ni juu zaidi duniani. Kwa hivyo tukaulizana sisi, suluhu itakuwa ni nini? Utakapoangalia taifa peke yake, haitoweza toa suluhu kwa matatizo ya uajiri, kwa sababu kila mwaka tuna zaidi, ulivyosema, tuna zaidi ya vijana ama wasomi zaidi ya milioni moja waliomaliza taasisi mbalimbali kuja kutafuta ajira katika taifa. Kwa hivyo tukaamua kuangazia nje. Sisi tumesafiri nchi kama Saudi Arabia, tukaenda Dubai, tukaenda Qatar. Tumeenda nchi hizi tatu kwa sababu ndio imekubaliana na Kenya, wameandika bilateral labor agreements. Tukaenda kutathmini mambo mawili. Moja, vipi hali ya wafanyikazi ya Wakenya wanaoishi katika nchi hizo, na pili, kutathmini kama kuna fursa zaidi, tunaweza pata fursa ya kupeleka Wakenya zaidi katika hizo nchi kuweza kufanya hizo kazi. Na umetaja hizo nchi, na kwa kweli unapotaja hizo nchi, najua kuna mtu nyumbani pia anashtuka akisikia baadhi ya hizo nchi, maana zinasaidia watu kuweza kupata ajira, na kumekuwa na visa vingi vya watu ambao wanafanya kazi kule. Nyinyi mnapokuwa mnaka kwa tuweze kuelewa ile wewe, kuna makubaliano na nchi zile kwa wananchi wetu ambao wanakwenda kufanya kazi kule, na je huwa wanafuatiliwa na maslahi yao ya kimsingi kulindwa wakiwa katika nchi zile? Maana tumeona visa vingi vya kwamba mtu anatendewa unyama na baadaye haki zake za kimsingi hazipo. Wakati mwingine pia sisi kama taifa hatujui pia alikuwa wapi na alikuwa anafanya vipi. Je, mmejaribu kuleta kanuni ambazo zitakuwa zinamlinda Rashid ama Ali anapokuwa anapanda ndege kuhakikisha kwamba atalindwa anapokuwa katika nchi zile? Zamani hatuna, lakini leo angalau, maana kwa miaka 2017 tumeweza andika hiyo labor agreement na hizo nchi tatu. Mbeleni ilikuwa hakuna, Rashid. Kwa hivyo unaposikia kuna matatizo, ni kweli kulikuwa na matatizo mbeleni. Kwa nini? Kwa sababu wale agencies ambaye inatoa watu Kenya kupeleka katika hizo nchi ni agents ambaye moja hawajulikani na Wakenya. Hawana anwani, haijulikani ni nani. Sawa sawa. Watakwenda tu Saudi Arabia wakapeleka watu. Sasa wale watu itakayotokea yote basi itakuwa hivyo. Lakini leo ni tofauti. Leo tumeshurutisha wizara husika wakaleta mabadiliko makubwa, ili utambulike wewe kama agent ni lazima uwe na mambo kadha wa kadha. Kwanza, ofisi yako iko wapi? Wewe nani? Hiyo kampuni yako directors ni akina nani? Namba zao za simu ni gani? Umesajiliwa na NEA? Je, umefanyiwa ukaguzi na wizara husika? Manake mpaka tumeweka national intelligence kuchunguza hizi agencies ambaye inapeleka watu ngambo. So hii imechangia kupunguza idadi ya agents kuanzia
1600 hivi tukizungumza ni kampuni 211 ndio napeleka watu nje kutoka 1600 kutoka 1000 na zote hizo mnajua zote tunajua directors na tunajua wanakaa wapi. Muhimu zaidi, kila kampuni inaposajiliwa wanatoa 1.5 million. Hii pesa ni pesa emergency response. Kama mtu ulomtoa wewe nje akakwenda Saudi Arabia ama akakwenda Qatar ama Dubai, huyo sasa atakapopata tabu, naam, hiyo pesa wizara inayo moja kwa moja itakwenda kuokoa. Sasa kwa dakika moja kabla nimechukua mapumziko mafupi, kwa wale watu ambao wanapanda ndege, manake idadi inaongezeka. Kitambo ilikuwa ni pwani pekee, siku hizi kila pande ya nchi kaunti 47 watu wanakwenda kutafuta ajira. Wanapokuwa wanaondoka, huwa kuna maelezo ambayo yapo katika wizara inaonesha kwamba ametoka na nenda mahali fulani na mwajiri wake ni mtu fulani, kwa sababu na watu wanakwama na watu wajulikani mwajiri wake ni nani. Siku hizi Rashidiko mpaka ile agreement unapeleka kwa NEA. NEA wana confirm kabla hujaondoka, wana certify ndio wanakuruhusu wewe kuondoka. Kwanza kuondoka nikirudi nitakuwa nakuuliza swali, maana kuna taarifa tulifanya katikati ya wiki bwana Wario ya mtu ambaye aliweza kupoteza maisha yake Qatar na baadaye kasemekana kwamba pesa zikatoka za kuweza kufidia, maana yake aligongwa na gari, ile bima ile gari iliweza kumgonga katua pesa, lakini kufikia sasa bwana Wario familia haijapata pesa zake. Na wasiwasi kunani, nitakuwa ninazungumza na mengine mengi baada ya muda usio kwa mrefu, lakini ukweli kwamba idadi inazidi kuongezeka na katika ramani ya kimataifa Kenya iko mahali pabaya zaidi kwa ukosefu wa ajira. Naam, tunaendelea na Sema na Citizen, lakini tukirudi kwa mada yetu bwana Wario, kuna swala ambalo limeweza kujitokeza katika ajira. Naam. Ahadi zimetolewa nyingi tuna serikali kwamba tutabuni nafasi za kazi na ndio swala ambalo tunalipa kipaumbele. Kufikia sasa unapoona zungumza ni kwamba Kenya tupo pabaya zaidi. Hii inamaanisha nini? Ni kwamba hatutimizi yale ambayo wananchi wanahitaji ama wapi tumefeli kama taifa? Kufaulu kwa ahadi, kutekeleza kwa ahadi hizi zingine tulizozichukua ni inategemea uchumi wa taifa. Tunapozungumza saa hizi kuna moratorium juu ya employment within the country. Hiyo haimaanishi miaka hizo zilizopita watu walikuwa hawakuwa wanaajiriwa. Karibu kila siku utakapofungua ukurasa wa gazeti utaona nafasi za tangazwa. Lakini sivyo kwa matarajio ya Wakenya. Kwa hivyo yangu ni mawili. Moja, kuna taasisi, kuna National Employment Authority. National Employment Authority wafanye juhudi kabisa kuhakikisha nafasi zimepatikana nje ya Kenya. Kuna taaluma mbalimbali. Kama mfano ukienda Dubai, hotel industry ya Dubai ina wanayosimamia ni wa Kenya. Tulienda Qatar, tukapata zaidi ya marubani 80 kutoka nchi ya Kenya. Kwa hivyo National Employment Authority wakipewa hela ya kutosha, labor attaches katika hizo nchi wakipewa hela ya kutosha, nafasi za kazi ziko nje na wanaweza peana nafasi kubwa zaidi kwa Wakenya. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu utakapoangalia nchi kama Philippines, utakapoangalia India, imeshikilia kabisa hizo nchi ambaye sisi tumefikia. Labor attache yao ni kama wizara mzima ya serikali, na ni labor attache tu. Kwa nini? Kwa sababu serikali imempa rasmali, na pili wanacharge wale watu ambao wao wanawapa kazi. Umezungumza kitu unasema kwamba kuna wa Philippines, kuna wa Hindi ambao maeneo yale. Lakini kitu ambacho mtu anajiuliza Mkenya ni kwamba tegemeo la kupatikana kwa ajira nchini Kenya siku hizi sio nchini tena. Sisi yani nasema kwa wengi wanaokuwa wanapomtaanza kusoma, nasema kwa maana maliza kusoma ni ende naanza kusoma ni ende, kumaanisha kwamba matumaini ya kupata nafasi za kazi hapa nchini si kwamba tu hayapo, lakini pia hayamo katika fikra za Wakenya. Hii inamaanisha nini kwa nyinyi kama viongozi? Moja, Rashid, hata wewe angalia, manake mwaka tunatoa zaidi ya graduate milioni moja mwaka. Kwa hivyo inakuambia competition, hata ile kazi ambayo iko competition iko juu zaidi. Ilhali katika nchi zingine wanatambua wa Kenya kwa sababu wa Kenya wamesoma. Tulienda Saudi, anasema mimi nataka Mkenya katika hizo mataifa yote ambayo wako huko, kwa sababu Mkenya atanisaidia kazi na atanisomeshia watoto, nitamlipa mara kadhaa. Kwa hivyo inamaanisha kwamba hapa nafasi imekuwa chache kwa sababu competition iko juu zaidi.
Ndio maana tunaweza kwenda. Umesema umetoa mfano wa marubani kwamba kuna marubani takriban 80 kuna Qatar. Ukatoa mfano wa wafanyikazi katika hoteli, lakini kitu ambacho kinajitokeza katika hao marubani na hoteli hatusikii visa vya dhuluma. Naam. Ikija kwa wafanyikazi ndani ya nyumba. Naam. Ndio kuna dhuluma. Je, hili katika kamati yenu mmelizungumzia vipi? Rashid, hii ni jambo moja gumu sana. Mbeleni nilivyokueleza kwamba hata ile bilateral labor agreement ni 2017. Mbele ya 2017 kulikuwa hakuna. Utakaporudi hapa nyumbani, hata nyumba nyingi katika taifa ya Kenya wafanyikazi ya nyumbani bado wana shida. Ni masuala ambaye ni ndani ya nyumba, yanafanyika ndani ya nyumba. Kwa hivyo mara nyingi kufikia kwa balozi, kufikia kwa labor attache ni ngumu. Lakini inchi kama Saudi Arabia wamereform ile sekta ya kusimamia wafanyikazi. Wameweka kitu inaitwa musannad. Musannad, mfanyikazi atakapokosa kulipa mshahara tarehe 5 ya mwezi inayofuata, system hapa inaonyesha na labor attache wa Kenya pia ako kwa musannad, anaona mfanyikazi fulani hakulipwa kufikia hii tarehe, ina faini yake, ina hatua yake. Kwa hivyo huko mambo yanaboreka. Lakini si kama wale wafanyikazi zingine. Wafanyikazi wale wengine wote tulokutana naye wanafurahia nafasi ambayo wamepata. Mahali kuna matatizo ni hapo kwa wafanyikazi ya nyumbani. Hapo pia tutaona ni sera gani pamoja tukishirikiana na hizo mataifa. Ndio mna vikao na mabalozi wa hapa nchini na nchi zile. Saa zingine tutakapotoka tu lazima tuende kwa balozi wetu tujue hali halisi, alafu tukaenda kwa labor attache na tukaenda kwa wizara husika. Ndio. Kwa mnama wao pia wako mbioni kuweza kuzungumza na pia, exactly, utawala wa mataifa yale. Wizara inafanya kazi kubwa kuhusiana na uchukuzi, kupeleka watu ngambo, kuangalia hali yao. Kuna kamati maalum wizara imebuni ambayo inasimamia mambo haya. Mataifa ama nasema mataifa mengi huwa yanafurahi sana kwa sababu ufanisi ama uchumi wa taifa unakuwa wakati mwanzo kuna ufanisi katika zile ajira zilizopo. Hapa nchini Kenya nafikiri umekuwa ukiangalia hima katika vyombo vya habari, pita zako, kila kukicha makampuni yanapunguza wafanyikazi. Tena idadi ya kuogofya kwamba siku hizi mtu unakuja nyumbani lakini unajua utarudi vipi, maanake Mungu atakaye kulinda kufika na kuweza kurudi. Kama kamati mmeangalia ni jinsi gani ambavyo idadi ya Wakenya kila siku baada ya siku wanapoteza kazi zao, na nyinyi kama kamati mna mapendekezo gani ambayo mnajua kwamba yakifanywa kazi hili yaliweza kujitokeza tena, kwa sababu hatuwezi poteza nafasi za kazi wakati na kazi zingine hatujapata. Rashid, makampuni makubwa ambayo inatangaza faida kubwa baada ya mwaka, kila mwaka, yakiwemo mabanki, yakiwemo mashirika makubwa kubwa, yakiwemo hata nyumba waandishi faida wanatangaza wanapata ni kubwa. Lakini ya kushangaza, idadi ya watu wanayofuta ni wengi sana. Sasa sisi juzi tumekaa kama kamati tukalijadili jambo hili na tukasema tuite FKI, tuite KOTU, tukae pamoja tulikubaliane hii jambo, kwa sababu mara nyingi katika masuala ya kikazi ni lazima upate maafikiano, serikali uwe na pamoja waajiri na waajiriwa, tukae pamoja tuafikiane ndio tuchukue hatua pamoja. Kuna ni tatizo ambaye imetupiga tayari. Unashangaa ni kwa nini kwamba wanaotengeneza faida kubwa ndio wanaofuta. Wanaotengeneza faida kubwa zaidi ndio wafuta watu zaidi siku hizi katika nchi ya Kenya. Tukirudi baadaye, Ana Madi, msajili mkuu, yuko katika kikao na bunge akiweza kueleza mrundiko ule, maana kuna kesi ambazo ziko tele pale na bado hazishughulikiwi. Kunani tutakwenda kule moja kwa moja.